ulikuwa wapi kabla hajakufa? Akupendaye akuhudumia ukiwa hai. Ukiona ndugu yako anaku sanduku nzuri na mlikataa kusaidia watu wakiwa hospitalini, lakini mnawanulia majeneza mazuri wauaji. Mtu ni mgonjwa, haumtembelei, haumlipii bili ya hospitali ili afanyiwe upasuaji. Akishakufa ndugu yako itanunua sanduku ya laki mbili kwenda kabisa. Ulikuwa wapi kabla hajakufa? Akupendaye akuhudumia ukiwa hai. Ukiona ndugu yako anaku Brian Chira, alichokisema Pastor Ezekiel kwa kuhusu Brian Chira, hebu tumsikize Pastor Ezekiel. Kwa sanduku nzuri na mlikataa kusaidia watu wakiwa hospitalini, lakini mnawanulia majeneza mazuri wauaji. Mtu ni mgonjwa, haumtembelei, haumlipii bili ya hospitali ili afanyiwe upasuaji. Akishakufa ndugu yako itanunua sanduku ya laki mbili kwenda kabisa. Ulikuwa wapi kabla hajakufa? Akupendaye akuhudumia ukiwa hai. Ukiona ndugu yako anaku